Na afisa mkuu mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi EACC Twalib Mbarak ameshtakiwa kwa kufeli kutekeleza agizo la mahakama la kumrejesha Henry Morara kwa wadhifa wake kama afisa wa elimu. Mahakama ya kushughulikia kesi za ajira na leba ilikuwa imeipa EACC siku 14 kutekeleza agizo hilo, lakini akaghairi kufanya hivyo. Afisa huyo mkuu mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi EACC anakabiliwa na mashtaka baada ya kukosa kumrejesha kazini Henry Morara Ongwinyi kwa wadhifa wake wa afisa wa elimu kama ilivyoagizwa awali na mahakama ya masuala ya kikazi. Kwenye ombi jipya lililowasilishwa mahakamani, Morara anataka Mbarak kufuata agizo lililotolewa na jaji Helen Wasilo wa mahakama ya ajira na masuala mengine ya kikazi kumrudisha kazini mara moja. Katika uamuzi wake, Wasilo aliagiza EACC kumrejesha Morara kazini baada ya kubaini kwamba kufutwa kwake kulikuwa kinyume cha sheria. Jaji huyo aliipa tume hiyo muda wa majuma mawili kutekeleza agizo hilo la mahakama kwa kumrejeshia wadhifa wake wa mwaka 2014 ambapo tume hiyo ilidai kumsimamisha kazi. Kwingineko, Ferin Mareo, mwanamke aliyetuhumiwa kuwaua wanaye wawili wa kiume huko Kakamega, amenyimwa dhamana. Jaji wa mahakama ya Kakamega William Musyoka alisema endapo ataachiliwa kwa dhamana, huenda maisha yake yakawa hatarini. Wakili wa upande wa mashtaka Andrew Kitui alisema sheria hairuhusu mume au mke kutoa ushahidi dhidi ya kesi ya mwenzake, na hivyo mmewe mshukiwa anafaa kuondolewa kwenye orodha ya washahidi na ushahidi wake kutupiliwa mbali. We'll be submitting to this court that he is not a competent witness to be called for the trial, and therefore his evidence should be expunged. Kesi hiyo imeratibiwa kuendelea tarehe 16 mwezi Juni mwaka huu. Linchalo, Darubini.